kwenye pesa. Ubu angalia hapa Trevor. Pesa gani? Tunaangalia tu hata tuna pesa. Angalia aje na ni gari hii ni machine mpya. Angalia tu. Machine mpya. Nani? Bwana anaonyesha watu ndani venye ni kali. Mimi ndo na mimi ndo napiga celebrate kwa kwanza kabla ya tumbili. Anirushe swali moja tu hapa. Ni nani wewe beba kwa gari yako mpya? Cheki. Mimi nilikwambia ukitaka celebrate unilipe. Sijibu. Hela ngapi? Si anajua analipishanga watu. Pia mimi utanilipa. Sisi ni wanyonge. Unalipishanga watu. Lakini Audi yako mpya ni kali. Sana. Hii ni kali. Aki pesa wewe. Tuambie Trevor. Unajua Trevor anauza ile gari yake nyingine. Anauza pesa ngapi? 1.2 million. Wewe bana. Ah, sio 1.2. 1.4. Sawa, wacha niseme hivi. Mwenye anainunua 1 point, ako na 1.2 juu nimeharibu. Nitaongeza hiyo 0.2. Umuongeze. Yes, so ni 1.4 lakini utalipa 1.2 million. Yes. From the deep side of my heart. Yes. Trevor, unauza gari lini ama customer akipatikana hata saa hii naenda? Kuna wale wenye wamekuja. Akina sasa, Black Bond au mnauza gari shaenda. Unajua watu wa nini? Unaweza pata mtu ako na roho poa ndio tena anataka kuinunua ule tumuamini roho yake si. Afai unajua unaweza kataa kuuzia mtu gari ni asikue nayo. Hata kama kuna hiyo do. Usimuuzie tu ndio asikue nayo. Wose, for example, mboya anataka kununua hiyo gari na 1.7. Wone za muzia. Mboya kwa Canada nyimu kwa Kenya. Mboya kuna do bro. Mboya kwa Canada. Unaongelea mtu kwa Canada. Sahi anakaa Canada. Kwa si tunakaa Kenya. Anyway, Trevor unaendelea aje sasa. Mimi niko poa. Kila kitu kwa sawa. Trevor anataka kuadopt mtoto. Umesikia hiyo? Mimi ni adopt mimi. Mimi mkubwa nataka mtu anatoshana aje miaka ngapi ndio kama wale watu mbili atakaa si uchukue watu mbili kwa naamini ni wasumbufu sana watoi wangu hata kamoja kenye baada akajakoma akili utakatasotesha huyu jamaa si basi utasota na siku tatu ana adapt na pesa ngapi aseme baby kuna mwenyako hapo unaweza buy noodles daily mara tatu kwa siku noodles hizo ni hapo wale uchoka na toys pole wale uchoka na toys bro noodles noodles ni kama nyinyi mnajua noodles. Hizo za toys zinakaa kama Indomie. Noodles tatu packet tatu daily alafu toys. Wewe unajua wale watu wao unawapaa toys leo wanachezea leo wanaboeka nayo hiyo siku. Ama wanatupa. Wanapea jirani wanasema ilipiwa. Baba yetu ako na pesa. Chukua hii. Na utasota bro. Wachana na hiyo story ya watoto. Lakini ni poa kipata mtoi mimi naweza kuambia ujanja ni upate mtoi kasha grow grow. Mtu asikudanganye bro. Kwani Trevor uko serious kweli unataka kuadapt mtoi? Bro, acha nikwambie. Kuna watu wanataka usizae mtoi. Kwani watu wako usizae mtoi. Bro kutoa katoi kadoka nyenye bila siku siku ni noma. Imagine utalala. Hiyo gari haijafika? Haijafika? Bado. Afadhali tutafute mtu imenya already anajua kujikulisha. Kanaweza enda kakojoe bila kukuambia. Sasa budget yako ni how much, Trevor? Hakuna budget. Hakuna budget. Lazima kuadapt. Mimi nimeadopt watoto wawili, wacha niwaambie. Kuadopt mtu hii unaenda tu children's home. You have to show you can raise that kid. Onyesha documents, nini nini, you are legit, hauna bad intentions. Unaweza onyeshwa hata wazazi wa huyo mtoto. Because most kids in the children's home, ama street, sia tinoa bro acha nikwambia wewe unajua orphans wako huku nje orphans orphans wanajiraise unasikia orphans wanajiraise street kids na children's home kids ni watoto wako abandoned watoto wazazi wao wako mimi unajua mimi ni half orphan so adao Trevor ame mama yangu alikufa 2000 nikiwa na 6 years na niliwahi run to the street nilikuwa chokora for 48 hours wallahi mungu moja bro mimi nishai hapa home nikakuwa street kid nikatafutwa nikabandukwa Freeria ni mtaa yetu na kuu ati mtoto lost child bro na nikapatikana na nikarudishwa home lakini mzazi alinivaa viboko mimi nashinda ananipiga mbona lakini mbona ukija mtoto amepotea
Mbona unapotea? Na mbona unanikia nimepotea? Mbona ulipotea kwanza? Bwana Trevor. Trevor swali lote anauliza mbona unataka kuadapt mtoi? Now like 2024 like ni shortcut ya kuitwa mzazi. Si hata Bahati alifanya hivyo. Kwani huyu ndo tumbili ndo spokesman wako sio? Huyu afanyangi interview. Hapo utafika bei. Unajua pia mimi najaribu kukusaidia nani? Nifike bei. Hapa narudi hapa nataka ajibu kwa nini anakulipa pesa ngapi kwa spokesman? Unajua tumbili sio unajua mambo yake. Mbili ameacha kazi zake, ameacha interview. Kila kitu. Ako hapa. Niko hapa na Trevor. Mimi kama hapa pesa ni mzuri. Wewe? Hapa mimi, unajua YouTube sahi hailipi. So unatafuta tu njia tu za kumikudu. Na ndio niko na Trevor. Mtu akisha kwambia anakupea 10k per day kumuongelelea. Hiyo tu. Tujibu basi. Tujibu ile uliko najibu. Ni kwa person. Kuna mtu amekataa asimuongeleshe lakini ndio najaribu kumini kwele kumuongeleshe. Ndio ganji ingie mingi. Tumbili. Ajibu hiyo ya nini ya mtoto? Mbona na adapt? Nitasema tu soon. Horizon. Sawa. Trevor amesema atasema soon kwa timu sawa. Unataka mtoto dema machali. Boy. Boy. Bye, boy. Hai na vile naona ungechukua kademu. Kademu ni ngumu. Yes, stress. Demu ni shida siku moja hapatikani. Aje hapa tikani kitu mbili. Jamaa ameenda kuona boyfriend. Ameenda kuona watoto. Children's home, unajua. Unajua wanarudi tena kwa hizo children's home. Wanarudi, anaendea kwa. Hey. Yaani majukumu ni mingi. Yaani tena ashike mimba before tena demu wake ashike mimba. Unajeti? Kwa ni shida mingi zimeshikana. Ashike mimba before demu wake ashike mimba. Si anakuletea mjukuu mapema. Unajua unafanya zime zako kwa nyumba yako na unaishi solo. Mende paka zinajifungua. Mende zinajifungua wewe bado kwa hapo na ngoja the right man. You never have the right man. Hello right. Kwa nini unasikia? Wewe pata mimba na mtu akwata at that moment. Shudia kuna mzungu wako. Haya. Shudia amejipanga bwana. Lakini wewe unaambiaki watu wewe kutuchezea chezea every time una launch mtu na ulaunch. Ile sekunda talent just alifanya video fulani juzi ati anaonyesha boyfriend. Tena last time tena alifanya hivyo bwana. Si Fredio boyfriend wako. Unamjua? Shimuona. Trevor wangu na zandani mimi na. Nilala kwa Airbnb yangu. Woi! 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 Client. Client. Acha nikuchome na chakula na record hapo. Acha record hapo. Imebidi nimeeni. Lakini Trudy anakalia mtu naweza mwache record na urudi upate imenyamaza baadaye.